mikono. Jamani, hapa ni katika kipaji cha kuvua nguo, anavua tisheti. La ilaha illallah. Jamani, Mwenyezi Mungu mtukufu, jamani. Mola wangu maskini. Jamani, hivi ndivyo alivyo Mtoto Ramadhani. Mwenyezi Mungu amsaidie sana. Mwenyezi Mungu akujalie. Alhamdulillah. Ai, kipaji kingine. Chano kiko wapi? Anachana hapa. Hapa ni anachana nywele jamani. Hapa ni anachana nywele. Hivi na mimi si anaweza kanichana? Eh. Hebu mshika. Ngoja na mimi nichane nywele. Hebu nichane. Na mvute kidogo. Amka tena kidogo. Sana. Inshallah.